Oi, mbona umevaa mask hadi nyumbani? Oi, barakoa. Eh. Nitakwambia nini sasa? Si niliona na ile kiherehere yangu. Pole ipo kwa mkahawa wa Brian. Eh. Oi. Wacha nikwambie sai, kai. Nikasema sio moto. Sijui kama nikikope walikurumania kwa moto. Mwathani. Hoho, ina mimi kiherehere nikakunywa ile soi madomo ya kasomeka maromo. Hata nashukuru Mungu tu venye hii korona hiko. Sababu barakoa ina ni. Sasa najua si kila mtu ataniuliza kunimevaa barakoa kwa nini. Watu hawaoni maromo yangu venye inako. Imefura. Nashukuru tu Mungu. Lakini kiherehere nimeasha.